ומאזינים להצעה חופיקה ללא זוהר חרסים ממש היה קצר מי ומאזינים מרגיעה וסימה ללא זוהר חרסים ממש היה קצר כילונזו נראו נפניה? קצר מאז הפנה כילונזו, תומזויה נסנה tumezoeana sana si ndio sasa unakata maji kwa nini hapana kilonzo sasa ndio tunaniambia time nakata maji hapana si hivyo si nimelipa nimelipa maji aswali nimelipa unataka tufanye hesabu hapana tufanye leta hesabu wewe unionyeshe hapana si ndio na kilonzo tumezoeana tufanye hesabu sawa tufanye hesabu tufanye hesabu tunafanya hesabu sahi sahi hii kitu tumekuwa tukifanya for the longest by the way na nimelipa hii kitu tunafanya nimelipa hii maji tunafanya nimelipa hii maji aweze nifanye hesabu sasa tunafanya sahi tukianza mwezi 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 fanya hesabu nakwambia unisikize kama unajua hesabu tulia okay. Tukianza hesabu mita ilikuwa 25 sawa. Sasa hizi kwa 52. 52 25. Lonzo kilonzo kilonzo. 52 minus 25 inakuja ngapi? Sasa hapa kama ni ukiomba moja hapa ikuje ikue 3. 3 minus 5 ni impossible. Sasa ni uko na negative kwa maana na kwangu uko na mbili. Hii maji leta. Sasa hesabu tunafanya saa hii. Tunasema 52. Minus 25. Omba sasa wewe hata mahesabu ni kama imekushinda. Omba moja hapa kwa 5. Uongeze hapa ikue 3. Ikisha kuwa 3 utoe 5. 3 inaweza toa 5. Kilonzo acha kunikonfuse. Na utaacha kunikonfuse, sawa? Waza kunishikashika hivyo. Waza kunishikashika hivyo. Nitakushika. Waza kunishikashika hivyo. Nitakushika because hapana, hapana, hapana. Hii mazoeano inaisha leo. So acha tufanye hesabu. 12 minus 5 ni nini? Ni 12. Eh. Dola vimetoka wapi? Ukiomba kwa 5 uongeze kwa 3 zina kwa 2 zinakuja 3. 3 ukitoa 5 inakuja ngapi? Kilonzo hata by the way, sijui hata tuna Hiki kitu hata hatuongei. Ulilipa pesa ngapi? Hatuongei. Ulilipa pesa ngapi? Mimi hata napigia mwenye nyumba nimwambie ukiateka ameshindwa na kazi. Wewe bwana mdomo wewe. Ngabisa sasa. Wewe umeshindwa na kazi yako. Umeshindwa na kazi yako, acha nipigie mwenye nyumba. Ndio mimi sita take. Sita take mimi. Sasa mbona hapana? Tuongelee tu. Hii mazea hapana Kilonzo, acha nimpigie simu tuongee. Kama unataka kwenda kupigia mzee simu upigie mimi au nitishi unasikia? Nitampigia. Mimi leo leo lazima nimpigie. Tazema hii mlango mmekuwa mkizumbua. Biko what? Na kwani ni? Kwani ni Kilonzo? Kwani ni 25? Ni 25 ama ni 35? Sasa unganiambia hivyo mapema. Sasa unaniambia mapema gani? Mimi ni wiki yateka. Mimi na wewe. Sio wiki yateka. Wewe unafanya mazao. Wewe hata kichwa chako si mzuri. Unafanya mazao ya za. Si mzuri. Si mzuri.